Azimio. Raila, Odinga, natosha. Na mata karua natosha. Mimi na furaha sana kuandamana na ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga, ambaye watu wa Kenya wameamua kwamba atachaguliwa rais wa tano, awamu ya tano wa Jamhuri ya Kenya. Nyinyi nimeona mmejitokeza kwa wingi. Naona kijana my namesake Stephen Kodate. Wana Stephen Kodate, nakutakia kila laheri. Live true to that name, Stephen. It means a lot. Wakati mwingine aliona watu wanampiga mawe, akasema forgive them. Hawajua anafanya nini, because he's a servant leader. Kabla niendelee, nitamuomba ruhusa ndugu yangu Raila niwaonyeshe, kabla ya mimi kurudi tena na Raila. Mnajua nilikuwa nataka kugombea kiti, hata nyinyi, hata mimi, si ni kweli? Mimi in 2007 nilikuwa hapo. Mimi niko mbele ya Ruto na mbali zaidi. Ruto hajawahi kusimama kiti cha urais akajua. Nilikuwa na mgombea mwenza, kijana yenu hapa, Andrew Sunguli. Nitampa dakika moja, kwa sababu yeye na mimi tumeamua hatutalala mpaka Raila awe president. Andrew, kuja hapa dakika moja. Naongea kimasai tupu. Bas. Nimempa ruhusa ange. Kora bankai ke bila deni. Kora bankai ke bila deni. Karishi bo leng darai wa gude ne bontai. Tenkaraki ore na dokoya ore en lemari lole kudate. Na ninyoshi headquarter ya siasa the Mara Ward. Asho lengo le kudate. Ne ako ka umonoki angasa umonoki le kudate kura. Kore kura Steven. Ore niare ni yololo ajo kai shobe le rasat mada na isi lezo nyingi ile ndugu Raila inampepea isiende ndembe pepe joba ormasa ni ora gebe ke woto ki mojino lenkai ne meshuko ke shuko ne ago ene rai serina kai gide jo ora o Kalonso am I support Raila Amolo Odinga mera president kore Korenka ga Raila. Ore niare ayuna ida shedene ajo emai belegenya na are Narok county. Emai aweri korenge juk. Emai aweri korenge juk. Emara na ngayo larinkoi. Ege arro larinkoi. Egin tai farao ode na yo de rindiki sho larintomon. Na ganga ikin tayunye. Na ako ka omonoki kura governor Moitalel Olegenta. Ore ne uni na ga yuna jonchi. Na enjoki madoligir ma sa ma yunelo ruwa kwa na kopen kopen jungore. Woro bero ne twa ibun Kalonso na ti aba ingoru olori ga lesene. Ta shuma ingoru oba. Koro oba chore ra le bila deni lo isha ba kure ro ne tianke wancha. Yaani ninasema kabla Kalonzo Musyoka hajaniteua, mimi nilikuwa ninatafuta kiti cha Senate. Na Wamasai wote katika county ya Narok wananijua kama senator bila deni, kwa sababu ahadi yangu nilifikisha. Kaina bayi anito kago ora mekura itashe emiki ndogia igarurgek are ulewa wari ejibebu ya nangayok peji ngolarinkoyo lori gane Senate. Beijing, enjoy my rabbi and Kigwena. Beijing on Larinko, Loriga, the Senate, Perish on the Olequenta, Bemea Sorgasi. Now, what a Jorada, what a Kurabo, Kidanaro County, a Billa Denny, Naishole, Dama, Olequena. Kura Yote, Senator Billa Denny, Kutoka Suswa, Baka Kilgoris. Inapea la dama Olekina.
Thank you. Na mimi naomba baba, wale wazee wengine kina Konchela ni marafiki zetu. Tafuta namna, hao watu wasalimiane, tufanye kazi pamoja. Kwa sababu governor wetu ni mmoja na ni Ole Kenta. Asanteni sana. Thank you. Nema yani rengai. Well done. Asholeng, ameongea vizuri? Ameongea vizuri? Unajua wanawaipa tunakata kauli. Kwa hivyo, mimi nashangilia matamshi ya ndugu yangu Raila Odinga. Hakuna jambo litazuia sisi wana Azimio la Umoja wa Kenya kususia uchaguzi. Watampigia Raila tarehe 9 mwezi ujao. Nyinyi mtakuwa katika idadi hiyo? Hebu inua hiyo rungu tena tuone. Yo. Na matamshi yake ni ya haki. Eneo hili limewachwa nyuma. Na kamwe haikubaliki. Kuna usawa chini ya katiba. Hakuna Mkenya kiongozi hajui jamii wa Masai wameonewa sana. Na chini ya Azimio la Umoja na Rais Raila Amolo Odinga, yeye mwenyewe najua atarudi hapa. Hiyo mchoro wa barabara anasema, nimeona Stephen Kodate ameweka highway moja nzuri katika manifesto. Ndiyo barabara zionyeshe watalii wakija manufaa ya baki Narok. Shida ni kwamba watalii wanaleta pesa na watu wachache wanakusanya in hard currency na kuenda kujitajirisha. Hao jameni msikubali kuwapatia viti, hata kama ni kiti ya kuchunga mbuzi. Msikubali. Wangapi wanawakataa hawa wote ambao mnawajua? Kwa hivyo mimi nasema asante Sharling. Nitamuita sasa. Muita Kenda. Ngoja nisaidiwe na huyu Junet. Wewe waria hatari ya choki. Haya sasa, naomba kwa sababu ya muda tufanye kuna mkutano nyingine. Kwanza tuite governor Tariki Ndilu aje wasalimie. Asante sana. Hamjambo. Nenda super poke. Asante sana. Yangu ni machache kusema vile nimeona mjitokeza kwa wingi ni kusema ya kwamba baba ndio atakuwa rais wa tano wa Kenya tarehe 9 mwaka wa mwezi wa 8. Ni hivyo au si hivyo? Ile nyingine nataka kusema hapa, Mheshimiwa baba, umejionea vile Wamasai wamejitokeza kwa wingi kukuonyesha upendo na kukuonyesha vile wako na imani na wewe. Ukiingia hapo wewe utakuwa ukisaidia kwa maendeleo. Sisi hapa naona tumejicommit ya kwamba ni lazima to develop Masai na tuache kusema wamewachwa nyuma. Sasa ni kuwapeleka mbele. Kila Masai apelekwe mbele na nyumba yake. Masomo kwa watoto na kura za mwaka huu ni kura ya kuleta Wakenya wote pamoja. Ni kura ya kuleta watoto, wanawake, vijana, wazee, na kura ni kwa baba. Na kwa hivyo ukiangalia vile Kenya imewekwa, Mkenya wote yule anapenda maisha bora, kura yake ni ya baba Raila Amolo Odinga. Tunampatia kura? Tuko tayari? Na hii rungu itumike vizuri tarehe 9. Rungu itumike vizuri tarehe 9 kuchunga kura za baba. Na hata kwingine Kenya tuingie, tukiingia kwa polling station, ile kura yote ya baba apigiwe, yesabiwe hapo, ipelekwe. Tukifika saa 5 ya usiku atangazwe, tuachane na huyu mkora mwingine. Asante sana. Naye pata ni Mheshimiwa Peter Kenneth. Asante.